Juzi tumekuwa na mkutano kama wanakijiji. Na tukaamua kwamba tujilinde sisi wenyewe. Yes. Na sisi ndio tumefanya juhudi, nimehamasisha vijana. Tulipoamka asubuhi tukaambiwa kwamba ng'ombe wa jirani amepotea. Na tukaamka chini, tukaanza kutafuta hiyo ng'ombe, tukapiga simu, kidogo tumepata ng'ombe huko juu kwa lami. Kwa hivyo tunashangaa kama tuna serikali na sisi wenyewe tunafanya juhudi ya kupata ng'ombe, tujiulize hapo. Hii serikali inatusaidia aje? Sina amani na maaskari ya nchi. Tafadhali tupate mabadiliko ndio tutulalia kazi. Sababu hao jamaa wanalala kwa kazi. Yes. Katika activation ya hiyo system za nyumba kumi na community policing, ng'ombe iliweza kupatikana sehemu fulani. Na mwenye ng'ombe alienda ka identify na akiwa na community policing, na kuna suspect tuko naye. Kuna suspects wawili ambao uchunguzi inaendelea to establish kama ni wao. Kwa saizi hatuna uhakika kabisa, lakini uchunguzi unapoendelea ndio kweli itatokea.